What's up YouTube, shop boy Johnny YG, ndio tunaamka, as you can see. Wow, niko na nani? Kuna Sumaya. Yeah. Wewe ni mwalalo? Azi, mi si mwalalo, mi ni mwarabu. Man. Yeah. Yeah, so the topic of today is why I love wababas. Why I love wababas. Sio mimi naongelea hiyo story, okay? Nataka aseme why I love wababas. You talk to me, why do you like old men? Like, what do they have, like, so special? Obvious. Wako na kwanza pesa. Kuna baby girl treatments. Vile inafa. Sika nyinyi. Tu vijana wadogo, si tunasumbua. Ni mna udhi by the way kwanza. Cause mnaudhi kwanza, alafu mnakwanga toxic. Alafu mnataka mtreatiwe sijui aje, na sisi mnataka mtreatiwe venye sisi tunataka tutreatiwe. So unataka nikubembeleze, mimi nawafa unanibembeleza, like what the hell. Alafu mnakwanga stingy. Yo, mnakwanga stingy as fuck. So yeah. So mimi I can't even date mtu ako less than 35. Huyo ni toddler, nanuka maziwa. Ni wadogo. Wow, so unapenda wababa style. Alafu let me ask, okay, so maybe uko na mbaba but still you go for sex from your boyfriend, so what's that? Najua baba ako angi like ananga vitu. Si unajua tunakanga take kidole yangu ndogo ni kubwa kidogo. Men nakai kuch. Anyway, cha tusiwachome sana. So anyway, so wababas. Unaona, unajua mbaba na ana nini haraka na kama haraka kwa bed. But sasa you guys mko na energy, so like So vile inafaa, lazima uende kwanza, sunajua lazima tukue satisfied hata, tusenze kujifanya ati pesa nini. Pia lazima kwa bed tukue poa. Yeah, so ndo maana tunaende sex kwa boyfriends, but bado tuko na babas on the side. Oh, that's why I asked that question, why they love our babas. You see, so yeah, ndio amesema, Miss Jongea. And kwa pia mimi nataka kujua. This was like a short video for today, like a short video. Why girls love wababa. I don't understand, but I'm saying what kama even enough. Bebe, by the way, baba anakwanga poa, anakwanga healthy. Ni madem by the way. Hata kuna machali wengine wanaitikisha tu madem kwa na babas. So, vile inafa. Me follow Instagram, young 21 Maya, young YUNG, siya yang iyo ingine. So yeah, me follow Instagram. Kunduku nataka nisipa. Afana, ayo, siyonge. Iyo ingine ama niyate? Isipa. Me, angesema. Anyway, thank you guys for watching. That was a short video. Till next time. Peace.